Kaunti ya Kirinyaga imepata mafanikio katika ufugaji wa nguruwe. Mradi huu ulianzishwa miezi 6 iliyopita ili kukabiliana na ukosefu wa ajira katika eneo hilo. Mradi huo uliongozwa na Karuga Kamau umepata nyongeza ya awali ya nguruwe 6 kutoka kwa mwakilishi wa wadi wa Tembere Peter Karenga, ambapo Kamau ameelezea kuwa msukumo wa mradi huo ulitokana na kuangalia viwango vya juu vya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana wa eneo hilo. Kwa kujihusisha na ufugaji wa nguruwe, kikundi cha vijana 20 kiliona fursa sio tu ya kuunda nafasi za kazi, bali pia kujenga biashara endelevu. Kamau, mwanzilishi wa mradi huu, amesema sasa wanaweza kuuza nyama ya nguruwe na pia watoto wa nguruwe ili kupata faida. Kila mtu ako na struggle zake, anatafuta kazi na kazi siku hizi ipatikani, na tuliambiwa you have to innovate your own work. Ndio maana tulishikana tukaanza hiki kikundi na tukakaa chini tukajadiliana tutaanza kulea nguruwe, na after majadiliano hayo tukatafuta kiongozi wetu ambaye ni area MCA Bwana Karenga, tukamupitch hiyo presentation, akasema ni mzuri sana na akatuanzishia na nguruwe, akatupea nguruwe 6 ndizo tunaendelea na zenyewe, na kwa sasa tunasema ni project mzuri sana kuweza tumeanza tu profit pole ambayo ni ya kusaidiana na ndume ya nguruwe iende izalisha wengine, na tunalipisha at 1,000 shillings unaona per female hivyo. Mwakilishi wa wadi ya Tembere Peter Karenga naye akisimulia jinsi vijana walivyomwendea na wazo lao miezi 6 iliyopita, ambapo amepongeza mpango wao na kusisitiza dhamira yake ya kuwasaidia kufikia lengo lao la kuwa wauzaji wakubwa wa nguruwe. Mimi naomba youth wengi washikane kwa group, kwa sababu kiongozi hawezi saidia mtu mmoja, lakini wakiwa group, hata ninaomba hii group vile ikue kubwa ili tuweze kuwasaidia zaidi. Karenga pia ametoa wito kwa viongozi nchini kuwaunga mkono vijana, akisisitiza uwezo wao na umuhimu wa msaada wa kifedha. Vijana wamekuwa busy sana, wanakujaga hapa wanabeba magunia ya mboga kutoka soko, wanabeba makorofia ile nimebaki, wanakuja napatia nguruwe zao. Mimi ninaomba viongozi wale wengine ambao wako hapa washikilie, kila youth washikilie. Hii ni Gen Z na ni kweli wako na energy kubwa sana. Vile mliona wanafanya vile mliona wakifanya energy kubwa kule ya maandamano, hiyo ndio energy pia wanatumia kwa hizi nguruwe. Kwa hivyo tujaribu tuwapatie mahali watatumia energy yao, kwa sababu hawa watu wako na wakati mwingi, wako na nafasi, wako na fikra, ni watu ambao wanaweza endeleza nchi. Mpango huo ufugaji wa nguruwe wa Riverside unasimama kama ushuhuda wa usaidizi wa jamii na uwezekano wa miradi inayoendeshwa na vijana kuleta mabadiliko chanya. Frida Murage, Runinga ya GTN.